Hizi ni viatu za shule. Joroge si tulikununulia tafii juzi na baba yako. Unajua tulikuwa tumetoka bafu sasa nikukuja tu tume. Joroge kwani vitu zako ndizo huwa tu zinaibiwa shule? Eh? Out of what mnakuwa watoto gapi lakini unajua hata sijui mnakuwa wagapi? Hata sikumbuki wote. That doesn't matter. Viatu za shule ziko wapi? Yaani unaenda hata mwalimu kwani ni wadhimu anaitikia ukae na viatu kama hizo? Nienda bafu nikapata kimoja kimeibiwa. Ah, ukatupa hiyo kigine ama ukauza? Ukakula KDF? Hata sijui kule kilienda mama. Ah, naweza enda nani sasa nikae huko? Kai. Na kwanza juu nimeona Wajiru akipita hapa na amenionyesha resort zake mzuri. Zako ziko wapi? Nini resorts? Yeah. Wewe umesikia nimesema nini? Mimi za shule yetu kuna vile mashinza huko zilikuwa zimeharibika sasa. Okay. Eh? Unafikiria hatuko tunadanganya wazazi wetu hivyo? Wala mimi mama sikudanganyi. Hizo vitu za kutoa resort shule yetu zilikuwa zimeharibika sasa hata zingetoka. Wewe umeanza kunona kijana aje ni nini hizi? Eh? Ni nini hizo? Hapa nilikuwa nimeona. Ondoka mikono. Hizi ni nini? Hebu toa hiyo kiki. Joroge soga hapa. Unapotea ukienda wapi? Hizi ni nini? Hebu toa hiyo kikitu. Hiyo ni kinini? Eh? Toa basi. Toa haraka, toa. Joroge unafikiriaga mimi ni mjiga huku? Ondoka hizi mikono. Sasa siungeacha kwanza acha ni. Hii ni mama. Jesu. Mimi najua nilikuwa na B+ lakini hiyo teacher wetu akaniandikia. Yaani Joroge uko form 1. Ah. Form 1. Ni unapata D. Hapana, mimi najua. Sio ukifika form 2 utapata E, form 3 upate. Kuna kuaga na minus juu. Lakini na form 4 utapata D, utapata F ama X. Mimi najua hata nikuambia si wacha kusini. Mimi hata nilikuwa napata A, ni venye baba yako alinidanganya nikaoleka. Mimi hiyo si important. Gay, mwadhani. Mamu kwa shiwa uliku unapata hii? Si nivenye maisha ili niyada, mtu usema nini, maisha ili niyada murama. Gafra binfu. Iyo, hata hiyo diyo tulikuwa tunasoma na hiyo. Lakini, tuko Joroge hata kuinterpret ama kuchange. Hata kuchange story. Iyo, hata kuchange. Yani unapata di Joroge. Hapa goja ni. Gay. Sikoja basi ni ji-explain mamu. Mwadhani. Sasa mimi, mina jua nilikuwa nimefanya the best of me. Mimi najua nilikuwa na B+ huyo mwalimu wetu akaniandikia D-. Kila kitu mwalimu anakuaga na uongo. Sasa si unaona akaniandikia D-. Hata wewe Joroge acha unasomaga shule. Sasa si unaona saa hizo zingine napatanga mingi. Ulikuwa unapata? Sikuri mareli KCP ulitoka na 120. Lakini sasa mimi najua ni huyo mwalimu wetu mimi. Lakini unaweza kuwa umetia bidii mwalimu anakuagusha. Aliniagusha. Lakini Joroge, hata kama ulipata D kwa zote, mbona hesabu uko na E? Hesabu nayo, unajua kuna kitu kingine hapo tunatumianga inaitwa logarithm. Joroge acha kunipotea, rudi hapo uexplain vizuri. Mimi unafikiriaga mtu ni wajinga. Unafikiria tu kwa tunafanya hivyo? Tukiwa wadogo? Si mjinga mama. Ni nini? Acha basi nijiexplain sasa. Acha nisikie ujinga wenye utanipea juu kila wakati ni uongo na ujinga hapa. Mama mimi sijawahi kudanganya hata mtu akiwa juu anajua mimi sijawahi kudanganya mimi. Gai. Sasa mimi mama najua mimi nilikuwa na B+ huyo mwalimu akaniandikia D-. Joroge, wengine bona hawakupata kama Wajiru mwenye nimekuambia hapa. Unajua Wajiru alikuwa dai, bona kwa shule hawakudanganywa. Awe shule yenu ndio inakuaga tu inadanganyaga watu. Huyo mwalimu hata anipendangi. Sasa shida yako na yeye, hiyo si shida yangu. Sasa acha nimupendane. Sasa hizo zingine sasa si ni uona huyo na try kabisa. No, Joroge huwezi niambia hivyo. Graduate ukapata 120. Form 1 ukapata A. Ulijaribu hapo hata kama sijui kama ni kuibia. Form 2 ndio hiyo. Form 3 afu unapata hii unaanguka dua. Hapana mama, unajua situlie basi nikuambie. Huyo mwalimu hata mimi sijui nini, hata namuonanga nasikia roho yangu ni kama inaenda hivi. Wewe nilikupeleka mpendane ama mtukiane na mwalimu shule, nilikupeleka kufanya hivyo? Hapana, mimi ninaendanga shule kusoma. Alafu mwalimu anakuonea juu wengine. Unajua mwalimu angekuwa anaona na macho zako vitu zenye umeona hangu akuwa ameona.
Lakini mam sasa siusikie. Mimi siko na hiyo mimi niko na B plus mimi. Ate guy, Joroge hata ushaipata B kwa maisha yako ukiwa form 3. Ati ndio saizi wewe ulikuwa na B. Lakini siwezi kuwa na E. So bona change saizi. Eh? Si kwanza sasa hii form 3 mimi na hata mimi nakuwa na tu kwa dog mimi nasoma. Hizi hapa. Guy, analysis. Gojea kwanza analysis hapa. Analysis nataka sijui ni nini. Yaani hesabu, hesabu napata E. Guy, Joroge. Acha nikuambie kwa nini nipata hii hesabu. Mimi si kuja tulimage huku. Hizo pesa ninunue guo na unaona venye nimetarukero. Kaja kwanza nikuambie kwa nini nilipata hii hesabu. Eh. Sasa unaona huko shule kuna vitu zinaitagwa logarithm. Sasa nifanye nini na hizo? Na calculator. Sasa story ya kwanza ilikuwa without using logarithm and calculator. Mbona hujasoma calculator vizuri? Hujasoma calculator vizuri? Ati evaluate. Sasa mimi nikaona huyo mwalimu anatupima na tumeishi kutumia calculator na logarithm. Okay, Joroge unaanza hata kutusi mwalimu atafanya nini? Anatupima juu sasa ameandika hapo without using logarithm and calculator na sisi tumezoea ni mimi nikaacha hiyo hivyo. Kwani vileni mmeanza kuwa na weighing machine? Kwa nini? Juu umesema anakupima. Huyo anakuanga hivyo. Alafu sasa swali ya tatu. Ilikuwa hizi za huku nyuma, sijui zinaitwa za section 2. Ilikuwa imeandikwa ati ilikuwa swali ya probability. Sasa ati Joroge and Joroge na probability. Joroge acha kunidanganya. Acha babako. Utasusu tu. Acha ngojea kwanza. Guy, si ara hii Joroge umeishi kwenda kanisa ukiwa Joroge. Umeishi kwenda kanisa kutoka ukiwa mtoto. Alafu unapata si hata ingeandikwa tu E minus kuliko ya D minus. Mwalimu wa siari bado na yeye alikuwa na kashida mama. Oh. So ni mimi nafaa kukaa chini nifikirie walimu wote mko na shida na wao. Sasa unajua alikuwa ameandika wote wanakuonea. Ati number 1 ati describe the inaitwa annunciation of the birth of Christ. Sasa mimi nikasema mimi nikawa. Unakuwa na vitu kama hizo si muhimu kama bona. Sasa mimi mimi alikuwa ameandika ati describe the annunciation of the birth of Jesus. Sasa mimi nikaona mimi I was not there. Joroge hukuwa, lakini si ulifuzwa na mwalimu wenyu wa Sunday school. Sasa unajua Yesu alizaliwa kwa nini? Kwa kitaka, alizaliwa kwa kitaka mama. Sikia hata wewe ujui mama. Kuna mahali alizaliwa hata kama si hospitali. Hiyo najua niko sure. Very sure. Sasa mimi niliandika juu sana mimi sikuwa hapo. Nisikuwa nimezaliwa that time mimi nikaandika I don't know nikaenda kwa hiyo swali lingine. Guy, Joroge. Ndio hii nao chemistry. Yaani kama sitru unapata isi. Hata hiyo ulijaribu, lakini mbona hukupata kama wengine. Unajua huyo mwali ujeri, huyo amepita hapa ni wajiri ama ni ujeri mmoja wao. Jeri anapata hata nikuwa naona ni mwalimu anampenda. Sasa wewe iwe ni kuchukia unachukiwa. Sasa acha basi nikuambie nini, kwa nini basi nilipata chemistry hii. Unajua? Hebu nisogee hapo juu kofi yenye nitakugwaga. Guy, Joroge. History sijui ni nini, lakini bado uko na deep plan brain. Hiyo hata nikujaribu. Ati umejaribu Joroge? Mbona hujapata kama wajiro zote ameanguka. Unajua pia history nayo ilikuwa na kashida. Kwa nini? Juu sasa walikuwa mwalimu hata kunipima shetani, umesikia? Mimi sikupimi. Juu sasa unajua mwalimu alikuwa amesema ata describe the evolution of man up to Kenya Pithecus. Sasa mimi nikaona ni kama wanaogelea countries. Unajua napenda venye unanibebaga ujiga. Sasa mimi nikaandika Ethiopian Pithecus, Uganda Pithecus, Somalia Pithecus. Sasa nikaona wanaogelea Kenya. Sasa nikaongezea hapo chini Mombasa Pithecus. Bwana hukuandika Sapien Homo. Hiyo kuna kuanga nayo? Si tulikuwa tunasoma hiyo, nilikumbuka nikiwa juu niliachia tu. Lakini Joroge hiyo hatuogi. Ngojea kwanza. Kijani unaanguka. Si hizi karatasi ziende ungechomea tu na huko shule. Ukuje tu nidanganye vunya nidanganya. Hiyo ni kuonewa. Hiyo ni kuonewa. Ndio hii siara. Siara hii tumeishi kukupeleka kanisa Joroge ulikuwa unapotelea kwa dirisha. Siara hii unapata B sasa. Unatororokea D minor. Hiyo sasa unaona hiyo hata nikujaribu. Ati umejaribu Joroge? Unajaribu kunipima. Ati kujaribu kitu gani? Hizo maswali za nini unajua venye zilikuwa? Unaona sasa kwa hii CRA hii alikuwa. Ndio doka, usinisogee juu kofi yenye nitakugonga, itakulalisha siku mzima. Unajua sasa hii CRA hii kwanza tuangalie uno hata dosha mikono Hata uone chemistry. Chemistry ikafanya nini? Hii sasa hata ni. Gai! Hata sikuwa nimeiona. Yaani chemistry unapata E. E jo, guys, Joroge.
Unajua sasa chemistry nayo hiyo ni kuonewa sasa. Oh, kila kitu unaonewa. Mbona hukuonewa hizo zingine? Kuna zingine? Eh, mbona hukuonewa zingine ama wengine hawakuonewa? Ngoja sasa niko. Nimekwambia usinikaribie wewe. Asi ngoje nikuambie. Sawa, sema. Chemistry nayo. Ukiwa mbali na mimi. Eh. Kuna kitu inaitangwa sijui kama ni prat, inaitwa pratiko. Sasa hiyo. Pratiko. Yaani hiyo pratiko. Sasa hiyo walikuwa wametuletea nini? Hii karatasi fulani inaitwa filter paper. Eh. Yeah. Sasa mimi nikakuja filter yangu vizuri nikaweka kwa hizo. Sijui kama zinaitwa beshen na mabika. Nikaweka hapo ndani ya bika. Eh. Sasa vile nikaanza sasa nikachukua hiyo solution sasa nikaweka nikamwaga hapo. Sasa mimi nikaona hii filter. Haimwagi huko ndani. Sasa mimi nikaona. Ulikuwa unataka imwage nje? Imwage hapo vizuri. Mtu anafanyanga hivi hiyo filter inasuga hiyo kitu inaweka hapo ndani ya bika. Sasa mimi nikaona yangu. Ya kila mtu inatoka lakini yangu itoki. Sasa mimi nikaangalia mwalimu nikaandika hapo. Nikaandika hapo chini mwalimu filter imegoma. Haitoki. Yaani unaandikia mwalimu Joroge hivyo? Ndio nakwambiaga wewe unafanana tu na baba yako huyo mshajire Degod hayuko huko asiye nikwambia. Awishi ungechukua brain zangu. Mimi nilikuwa napata A ni venye babako alinidanganya akanieka mibaya yako ng'ombe hii. Kasijui nilikuza kwa nini. Sasa tena mimi ni ng'ombe? Eh.